Be faster. Beef records. Ya uluke wana hoya. Nimeuona mkono wa Bwana. Umeuona mkono wa Bwana mayo nene. Nimeuona mkono wa Bwana. Bwani mpako we tajiri, ipowone mkono wa Bwana angu. Nimeuona mkono wa Bwana. Mfano, unaleta vya lebovu, ila Bwana amekusaidia umeolewa angu. Nimeuona mkono wa Bwana. Mayu, ulikuwa na basikeli, ila sasa hivi unaboda boda, sindio. Nimeuona mkono wa Bwana. Toa ndugu, ulicho nacho wewe, wana anakuona mpaka mfukoni mwako. Toa ndugu, ulicho nacho wewe, wana anakuona mpaka mfukoni mwako. Leta sadaka, mayu. Leta. Tunapohubiri unazani hatuchoki. Leta sadaka. Leta. Ulitakuwa wabewe kisho utoloke. Leta sadaka. Leta. Acha kuficha hela kwenye sentilia. Leta sadaka. Bebe. Leta sadaka. Leo. Leta. Kuna deni unadaiwa, ila anayekudai kahamishiwa mpea. Nimeuona mkono wa Bwana. Ulipigiwa simu na mchepuko, mkeo akataka kupokea simu ikazima. Nimeuona mkono wa Bwana. Kuna ambaye hajauona mkono wa Bwana, huyo ni muongo. Nimeuona mkono wa Bwana. Kila ukitaka kutuma na ya kutolea, mtandao unaanza kusumbua. Nimeuona mkono wa Bwana. Leta sadaka. Leta. Tunapohubiri unadhani hatuchoki. Leta sadaka. Leta. Ulitakuwa ombewe kisho utoloke. Leta sadaka. Leta. Acha kuficha hela kwenye sentilia. Leta sadaka. Leta. Leta sadaka. Leta.